Ebwana, tumeipokea taarifa ya kusikitisha right now. Taarifa moja ambayo ile ndege abilia ambayo ilikuwa inategemewa kufika haraka iwezekanavyo imepata ajali, na sio ajali tu, imeua abilia wote ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuanza safari yao. Lakini kibaya zaidi ni kwamba kulikuwa kuna abiria wengi zaidi ya 41, na hapa hatujaongeza watu ambao walikuwa ni wale wafanyakazi pamoja na marubani ambao huwa wanatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari zote za kila siku za ndege zinafanikiwa. Mimi kazi yangu huaga ni moja, kuhakikisha na kupatia kila update, na mara punde tunapokuwa imejitokeza, na kazi yako iwe moja tu, kuhakikisha kwamba una tune in 24/7, na usije ukasahau pia kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere kwenye hii channel ambayo unatuangalia right now. Sasa naomba nikuletee hii habari kwa undani zaidi kama ambavyo imejitokeza, and it is like this way. Kwa mjibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vimefanikiwa kuweza kutupa hii habari, chanzo cha kwanza ni kile chanzo kutokea nchini Tanzania, ambacho kwa upande wake yeye aliweza kuandika taarifa hii kwa namna hii hapa, na kisha nitakupeleka moja kwa moja kutokea kule kule ambapo imejitokeza. By the way, ni taarifa ambayo imetokea nchini Urusi, eneo maarufu zaidi kama Moscow, na kwa ripoti yeye ameandika namna hii hapa kabla sija kupeleka moja kwa moja in deep kwenye taarifa kamili. Amesema watu wapatao 41 wameripotiwa kufariki mara baada ya ndege yao ambayo walikuwa kiitumia kwa ajili ya kusafiria kuweza kushika moto ikiwa angani. Na kibaya zaidi ni kwamba imeweza kulipuka pia wakati ambapo ilikuwa ikijaribu kutua kwa dharura katika airport ya Moscow nchini Urusi. Lakini inaelezwa kwamba ndege hiyo ilikuwa ikitoka Moscow kuelekea sehemu ambayo inafahamika kama Manshki, ambayo ilikuwa imebeba pia abiria zaidi ya 70, na kwa takwimu ya haraka haraka inasemekana kwamba ilikuwa ina abiria wapatao 78, lakini pia ndani yake ilikuwa ina wafanyakazi wa ndege hiyo ambao ilikuwa ni takriban wafanyakazi wapatao 5. Na mara baada ya kuweza kuipokea hii taarifa, kwa kifupi bwana, karibia kila mmoja ameweza kuguswa na kila ambacho kimejitokeza. Kuna watu mbalimbali ambao wamepita kwenye hii page ya kwanza kabisa ambao nimeitumia kwa ajili ya kuletea hii habari, ambao ni watu maarufu. Labda naomba nikusogezee mtu mmoja baada ya mwingine ambao amefanikiwa kupita kwenye hii page, na mara baada ya huyo pia nitakuletea hii taarifa kwa undani zaidi ya hapa ambapo nimeanza napo. Tunaenda namna hii hapa. Kwa kuanza kabisa, naomba nianze na moja kati ya watu ambao wana nguvu kwenye tasnia ya afilamu nchini Tanzania. Anafahamika kama Riyama Ali. Huyu ni mrembo wangu mmoja ambaye ameandika inalillahi wa inalillahi rajiun. Inalillahi wa inalillahi rajiun. Ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake ameguswa na kila ambacho kimetokea, na ikambidi aweze kutumia muda wake na wakati wake wa kuweza pia kutamka maneno haya ya inalillahi wa inalillahi rajiun. Lakini hakuwa peke yake pia ambaye ameweza kufanikiwa kupita kwenye hii page. Kuna watu wengi zaidi ambao pia wamefanikiwa kuweza kupita hapa. Kwa mfano, ninaye Fetty the Best, naye kwa upande wake ameweza kuandika kitu ambacho kimekuwa nacho kinagusa pia hakika fikra za mtu yeyote yule na hisia ambaye amepitia kwenye hii page. Kwa upande wake amesema kwamba imeshika moto baada ya kutua kwa nguvu ardhini wakati ilipokuwa ikirudi ama wakirudi, baada ya kuweza kugundua hitilafu ya tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza. Kwa upande wake naona amekuja kuweza kutudadavulia zaidi kila ambacho kimejitokeza, na HB has billion, ikanibidi pia niweze kuisogeza kama ambavyo nimeipata. Sasa kuna comment nyingi sana ambazo watu wamejaribu karibia kila moja kuongea kila ambacho kilikuwa kimemgusa kwa upande wake. Kwa mfano, kutoka kwa Grace underscore chief 29 anakuambia, mama mzazi, inauma sana.
Mungu tuepushe na haya mambo wote tunaosafiri na ndege, maana hakuna hata pakushika jamani. Yani die say. Rubani kapigana haswa mpaka katua ili kuokoa watu. Zimamoto wamedelay sana kuwasaidia. Kwa upande wake yeye ameweza kuguswa na hicho, ikabidi aseme hivyo. Rubani kapigana haswa mpaka katua ili kuokoa watu, lakini zimamoto wamedelay sana ili kuweza kuwasaidia. Comment ni nyingi, yani hapa mpaka mimi mwenyewe nitakuwa sina uwezo kuziweka kama sehemu ya slide, lakini nadhani audio inatosha kuweza kufanya uelewe nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mfano Nenge 004 anasema tutaanza kupanda nyundo za bibi zetu, yani nyungo za bibi zetu. Da, hasa Nenge ndugu yangu, maana juzi tu tumeshuhudia ndege imeanguka na leo nyingine imeripuka. Bibi niwekei siti na kujia. Nadhani tuachane naye. Baba underscore care gani anasema Mungu tunusuru kwa ajali hizi za ndege zinazotokea kila inapoitwa leo. Naamini Mungu atatusaidia hapa kwetu na hazitoweza akutokea. Baba underscore care gani ameweza kuandika hivyo, na ukiingia kwenye hii page ameandika kama ni RC Dar es Salaam, lakini nikijaribu kuiangalia hapa sina uhakika kama ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Of course kwa wale ambao hamtokei Tanzania, Rasi Babakea gani ni jina ambalo analitumia kwenye page mama zaidi ya Instagram, akiwa ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na ameandika namna hiyo hapo ambavyo nimeweza kusomea. Lakini hii page nadhani sio page halisi, sio page halisi ya kwake. Yes, naomba tuachane naye twende kwa Juma Juksi. Yeye amekwambia kwamba usafiri wa uhakika ni huu wa kwetu kiafrika zaidi, na kisha akacheka. Hana tofauti na yule ambaye amecomment pale juu kwa kusema kwamba bibi yake aweze kumwekea siti kwenye usafiri ambao amekuwa ameshauzoea. Nadhani ni ule usafiri wa ungo kwa wale wenye imani zaidi kubwa za Kiafrika. Hapa sina cha kuongea. Lomoni underscore Molo yeye anakuambia jamani, hizi ndege mbona zinatuogopesha? Yaani kurudi TZ sijajua mimi nitafanyaje. Da, this is worst. Mungu atusamehe jamani. Lomon inaonekana anaishi nje ya mipaka ya TZ, yani hapatikani nchini Tanzania kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Kuna Selenga underscore yeye hana tofauti pia na comment ambayo imepita, amekwambia kwamba rubani amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini kwa bahati mbaya azimamoto wamechelewa, na hivi ndivyo ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi naomba niendelee kusomea baadhi ya comment mbili tatu ambazo ziko hapa chini, na kisha naomba nikuache. Kwa taarifa kamili nitakusogezea pia hapo baadaye, ambapo inabidi niende kwenye page mama zaidi za wamiliki wa hii ndege, na utaona naiweka hapo baadaye kabla tujaenda kwenye kifo cha mzee wetu, doctor, ndugu yetu, baba, boss, lakini inspiration person, namzungumzia legend Amengi. Naomba nisome comment mbili tu za mwisho, na nikimaliza hizi jamani, naomba tu tuachane na hii habari, kwa sababu unajikuta mimi mwenyewe mood inaisha mpaka ya kuongea. It is very sad news. Kutoka kwa Sangu Marie anasema dear God, ndege nazo zinakuwa kama mabasi, maana kila kukicha ni balaa tu. Dear God, ndege nazo zinakuwa kama mabasi, maana kila kukicha ni balaa tu. Kwa hiyo da, naye pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na kwa kumaliza kabisa, namaliza na Malilo Rajabu, naye anasema kwamba yale maelekezo wanatoaga mule ndani ya ndege, mbona sijawahi kuona yako applicable? Halafu wale wadada wanaongeaga faster sana, kuwaelewa inakuwa gani ngumu. Anajaribu kumaanisha yale maelezo ambayo kwenye ndege huwa anatoa ili watu waweze kujinusuru ama kuhakikisha kwamba wanaziokoa nafsi zao na mioyo yao kwa kile ambacho kinakuwa kimejitokeza. Ndio kitu ambacho Maliro Rajabu alikuwa anajaribu kukiongea right now kupitia page hii hapa ambayo nimeitumia kama source for the first time. Anasema yale maelezo wanayotoaga mle ndani ya ndege, mbona sijawahi kuona yakiwa applicable? Halafu wale wadada jamani, do, wanaongea faster sana kiasi kwamba hata kuwaelewa inakuwaga ni vigumu sana sana. Hivyo ndivyo ambavyo Maliro Rajabu ametufungia upande wa comment, na sisi kama media pia tunaomba tutoe jamani, salamu za pole tu, yani tunajua kwamba Mungu ndiye ambaye alitoa na Mungu pia ndiye ambaye ametoa. Kwa kifupi tu, jina la Bwana liendelee kuhimidiwa. Inna lillahi
wa ina lillahi rajiun. Mout. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya Hii TV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure umebonyeza pia alama kikengere ili uendelee kujipatia update hii hapa kwa undani zaidi. Na pia tukutane baadaye kwa ajili pia kwenda kumpokea mzee wetu Reginald Mengi pale ambapo atakuwa anasafiri. Na usahau pia kuweka maombi, maana matatizo kama haya naona yanazidi kutuandama, ili yeye aweze kufika salama salmini hapa nchini Tanzania. Tutanapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Emote.